Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Hapa mashine ya kazi iliyoikataa Yanga na kukimbilia pesa za walabu, issue iko hivi. Yes, nisikize kwa umakini. Mshambuliaji wa Madeama ya Ghana, Jonathan SOWAH, ambaye alikuwa akihusishwa na Yanga dirisha dogo la usajili lililopita, amejiunga na Al Nassr Sports Club ya Behazdin inayoshiriki ligi kuu ya Libya kwa mkataba wa miaka mitatu. SOWAH alihusishwa na mabingwa watetezi wa ligi kuu bara kutokana na kiwango alichokionyesha kwenye mechi za makundi ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, ikiwa kundi moja na Yanga, na pressure iliyoonyesha kwenye mchezo dhidi yao, ikiwamo bao la penalty aliyowashawishi mabosi wa timu hiyo kufikiria kumsajili. SOWAH aliisumbua pia safu ya ulinzi wa vijana wa Miguel Gamondi iliyokuwa chini ya naodha Bakari Nondo Mamnyeto, Ibrahim Baka, Dickson Job, na kwa mujibu wa Ghana social network.com, Al Nassr ilimvuta mshambuliaji huyo aliyekiwasha kwa mabingwa wa ligi kuu ya Ghana kwa dili nono, baada ya mazungumzo yaliyozaa matunda kati ya timu hizo mbili na kufuta kabisa uwezekano wa kutua Jangwani hata mwishoni mwa msimu. SOWAH mwenye umri wa miaka 25 akiwa na rekodi nzuri, amefunga mabao 19 katika mechi 35 tangu msimu uliopita, na anaendelea kudhihirisha uwezo wake wa kupachika mabao, huku msimu huu akiwa amefunga mabao 7 katika mechi 15 za ligi ya kuu Ghana, yakiwemo matatu katika ligi ya mabingwa ya Afrika. Kiwango chake kizuri kimemfanya apate nafasi katika kikosi cha mwisho cha Ghana kwenye fainali ya mataifa ya Afrika 2023 zinazoendelea nchini Ivory Coast, huku timu hiyo ikiwa imetolewa kwenye hatua ya makundi. SOWAH alicheza mechi yake ya kwanza ya ushindani kwa Black Stars wakati wa kufuzu kwa fainali ya Kombe la Dunia 2026 dhidi ya Komoro na kupoteza bao 1-0. Una mtazamo gani kwa kile ambacho kimetokea juu ya SOWAH kujiunga na Al Nassr ya kule Libya, lakini huku mabosi Yanga akiwa ameachana naye kabisa, na tetesi zimesemekana kwamba huenda akajiunga na klabu hiyo, lakini pia ampata dili Al Nassr ya kule nchini Libya. Karibu sana na pia subscribe kupitia Rich Media. Mimi naitwa Presenter Richie.